Basi kwa mara nyingine tena, mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu ya YouTube, tafadhali usisahau kusubscribe channel yetu. Bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe hapo chini kwa ajili ya kupata video zetu ambazo tunaziweka katika channel hii mara kwa mara. Asante. Jina lako Yesu, jina lako Yesu lina uweza, lina uweza. Somo letu la leo linaitwa utajiri wa jina la Yesu. Utajiri huu wa jina la Yesu ni utajiri mwingi sana. Yaani ni jina ambalo kwa kifupi naweza nikaelezea kwa lugha ambayo tunaweza tukaelewa ya utajiri kwamba ni jina lililo sheheni. Yaani jina limejaa vitu vingi ndani yake. Ni jina ambalo Mungu aliangalia akaona, huyu mwanangu ambaye ni Mungu mwenyewe, nimkirimie na nimpatie jina ambalo liko juu ya kila jina. Ni jina ambalo limesheheni vitu vingi ndani yake. Ndio maana nikasema tuzungumzia utajiri wa jina la Yesu. Ni jina ambalo lina vitu vingi ndani yake. Tutaanza kwa kuangalia kitabu cha Isaya sura ile ya 9 na mstari ule wa 6. Biblia inatuambia kwamba maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Huu ni mstari ambao Biblia inajaribu kuelezea. Huyu ni nabii Isaya akiwa anaandika mambo yatakayokuja kujitokeza miaka mingi sana ijayo. Kipindi Isaya anaandika hiki kitabu, hii sura ya 9 mstari wa 6, Yesu alikuwa bado hajazaliwa, au kwa lugha nyingine tunasema alikuwa bado kwenye agano la kale. Sasa lakini japokuwa ilikuwa ni agano la kale, yeye alikuwa anaona mambo ya agano jipya, mambo ya mbeleni huko. Kwa hiyo akasema kwamba maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, ambaye tunajua huyu mtoto ni nani? Amen, vizuri sana. Ni Yesu. Tumepewa mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Alafu unajua ile andiko sijui lilikuwa limepangiliwaje, ni kwamba hata wakati Mungu mwenyewe anamshauri Isaya aandike. Yaani Isaya alikuwa anaandika kama vile yupo katika labda huu mwaka 2000. Yaani yupo katika agano jipya. Kwa sababu Isaya amesema hivi, hebu tusome vizuri tutafakari kwa pamoja. Anasema hapo, tumepewa mtoto mwanamume. Tumepewa ni wakati uliopita au wakati ujao? Wakati uliopita. Hapa Isaya alikuwa anasema kwamba tumepewa mtoto mwanamume, lakini huyu mtoto alikuwa bado hajazaliwa. Ingebidi aandike kwamba tutapewa mtoto mwanamume, lakini akaandika tumepewa. Ila sisi wa sasa hivi wa agano jipya, sisi ndio tunaweza tukasema kwamba tumepewa mtoto mwanamume. Alafu hii kipengele kinachofuata anasema na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Uwezo wa kifalme Yesu Kristo atakapokuja. Sasa na hata wakati huu ni kwamba ufalme umeanza, lakini sio kwa asilimia zote. Upo wakati Yesu Kristo atakuja hapa duniani, ataweka ufalme wake na atatawala kwa 100%. Sasa hivi tu Yesu anatawala katika maisha ya yule mtu anayemkubali. Kama umkubali basi. Lakini Yesu atakuja kutawala hapa duniani. Kwa hapa tunasema uwezo wa kifalme utakuwa wakati ujao. Yesu atakaporudi, tutakuja kutawala naye miaka 1000. Kwa hiyo Isaya aliandika kama vile yupo kwenye enzi zetu, kwamba mtoto tumepewa, alafu ufalme utakuwa begani mwake. Kuna wakati uliopita na wakati ujao ambao hii andiko linatuhusu sisi pekee yetu. Hata Isaya mwenyewe kwa namna fulani alikuwa alimhusu. Okay, Biblia inaendelea inasema naye ataitwa jina lake. Jina lake. Sasa hapa akaelezea huyu mtoto Yesu atakayezaliwa, jina lake nani? Akasema jina lake ni Mshauri wa Ajabu. Na kwa Kiswahili tu hapa ameunganisha kwamba Mshauri wa Ajabu, lakini ukiangalia kutoka kwenye Biblia ya asili ya Kiebrania pamoja na hata baadhi ya Biblia za Kiingereza, ile neno Mshauri wa Ajabu sio neno moja. Mshauri iko peke yake, afu mkato na wa ajabu. Kwa Biblia inasema jina lake ataitwa ni wa ajabu, wonderful, mkato, alafu ni mshauri. Alafu sio hivyo tu, sio kwamba tu Yesu ni wa ajabu, alafu Yesu ni mshauri. Akasema Yesu ni Mungu mwenye nguvu.
Yesu ni Mungu mwenyewe. Alafu akasema jina lake jingine ataitwa Baba wa milele. Sasa wakati mimi nasoma hapa nikasema mbona huyu Isaya anatuchanganya? Mwanzoni huko ameshasema tumepewa mtoto, alafu huyo mtoto jina lake anaitwa ni Baba wa milele. Nilikuwa nafikiri labda angesema ataitwa mtoto wa milele, kwamba Yesu atabaki kuwa mwana wa Mungu milele. Lakini Yesu sio mtoto wa milele. Yesu ni Baba wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani haya yote ni mambo ambayo unajua Isaya alikuwa anajaribu kuwafafanulia watu wa kizazi chake jina atakalo kuja kuwa nalo Yesu Kristo. Sasa kwa sababu jina la Yesu alipo wakati ule anajaribu kuweka maneno mbalimbali yanayofafanua jina la Yesu. Na nimejua kwamba ni jina la Yesu. Naona ile neno jina nimeliwekea hapo alama nyekundu ili uliangalie vizuri. Hapa Biblia inasema naye ataitwa jina lake. Biblia haikusema naye ataitwa majina yake, sio majina, ni jina. Hapa Isaya alikuwa anajaribu kufafanua jina, sio majina ya Mungu. Ukiangalia haraka mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani, ni kama majina mbalimbali. Lakini hapa anasema jina lake ni jina moja. Lakini sasa kwa sababu jina la Yesu lilikuwa halipo kwa wakati ule, anajaribu kuweka majina mbalimbali ambayo ukiyajumlisha utapata jina moja. Kwa hiyo haya ambayo sisi tunaona kwamba ni majina, lakini Biblia imeandika kwamba ni jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambalo actually ndio jina la Yesu mwenyewe. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuelezea vitu mbalimbali vilivyoko ndani ya jina la Yesu. Yaani jina la Yesu ni jina ambalo limesheheni, lina vitu vingi ndani yake kiasi kwamba unapotamka jina la Yesu, yaani hata kama kuna kitu gani, yaani kila kazi itafanya. Iwe unahitaji kumuona Mungu kama mshauri wako, unahitaji kuona, unajua Mungu ni wa ajabu. Neno hili wa ajabu maana yake ni wa miujiza. Mungu wetu ni wa miujiza. Yeye ni Mungu mwenye nguvu, yeye ni Baba. Ukihitaji kumuona kama Baba, ukihitaji kumuona kama mfalme wa amani katika maisha yako, vyote hivyo vinapatikana ndani ya jina la nani? Jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa Isaya alikuwa anajitahidi kuelezea kwamba haya majina yote ni kitu kimoja. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama vile unajua mtandao mmoja nilikuwa na utafakari, umenifurahisha kweli. Mtandao mmoja unaitwa mtandao wa Vodacom. Vodacom wana vifurushi mbalimbali, na mmoja kati ya vifurushi vyao ambavyo nimejaribu kuvifananisha na jina la Yesu, wana kifurushi kimoja kinaitwa pindua pindua. Tuseme pindua pindua. Sasa kifurushi cha pindua pindua kinapofanya kazi, yaani ni kwamba walikaa wakatafakari. Unajua unaweza kununua kifurushi labda cha dakika peke yake, au unaweza kununua kifurushi cha SMS peke yake, au unaweza kununua kifurushi cha MB. Wale wanaotumia mtandao unanunua MB. Sasa kuna wakati mwingine ukinunua vya mchanganyiko hivyo, kuna wakati unaweza ukaongea dakika zikaisha. Lakini kwa sababu dakika zimeisha, unakuwa na kifurushi kingine cha SMS. Kwa hiyo hata mtu unaweza ukashindwa kumpigia, dakika za kupiga lakini unatuma SMS. Au ukiwa na MB, uweze kumpigia mtu, uweze kutuma message kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo unaingia kwenye mtandao, WhatsApp, Facebook au nini, unamtumia message. Lakini hawa wakaja na wazo mmoja kwamba tutengeneze kifurushi kinaitwa pindua pindua. Hiki ni kifurushi ambacho kinafanya kazi zote. Yaani wanapokupatia zile unit, yaani zipo hapo zipo kwenye dakika, hapo zipo kwenye MB, hapo zipo kwenye SMS. Kwa hiyo unafanya vyote. Ukitaka kupiga simu unatumia hizo unit za pindua pindua. Ukitaka kutuma message unatumia hizo unit za pindua pindua. Ukitaka kuingia kwenye mtandao unatumia unit hizo. Kwa ni kitu kimoja kinafanya mambo yote. Kwa sasa ndo kama jina la Yesu. Mungu aliona kuligawagawa kwa sababu ukitumia tu mfalme wa amani, hauwezi ukaenda kupambana na shetani kaambia kwa jina la mfalme wa amani toka. Yaani hata pepo litakuangalia itasema wewe hujui unachokiongea. Sasa mfalme wa amani inahusiana na amani tu. Sasa je, kama unahitaji kumuona Mungu mwenye nguvu, utafanyaje? Wakati mwingine unahitaji kuona miujiza katika maisha yako.
utafanyaje? Sasa Mungu akaona vyote hivi avipakie kwenye jina moja, liwe ni jina la Yesu, alafu utalitumia kwa matumizi yote utakayotaka kuyatumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio utajiri uliomo ndani ya jina la Yesu. Yaani ni jina ambalo lina vitu vingi vya kutosha. Iwe ni kila aina ya kitu ambacho unakihitaji. Hata iwe ni habari ya ni mwenye dhambi, unahitaji mahusiano na Mungu, unamhitaji Yesu. Yaani kila jibu ni Yesu. Kama hujaokoka unamhitaji Yesu. Umeshaokoka bado unamhitaji Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ndio kila kitu, alfa na omega, mwanzo hadi mwisho safari yetu. Kila kitu ni Yesu. Amen. Sasa tutaangalia andiko jingine moja hapa katika kitabu cha Mwanzo, habari za Nuhu. Na hapa sasa majina katika Agano la Kale yalitumika mbalimbali. Sasa najaribu kukuonyesha majina yalivyotumika. Sasa kwa leo tunatumia jina la Yesu Kristo, ambalo ndo limebeba utajiri wa majina yote ya Mungu yaliyokuwa kwenye Agano la Kale. Mwanzo 7:16 Biblia inasema hivi: na waliingia mume na mke wa kila kitu chenye mwili kama vile alivyomwamuru Mungu. Biblia ikaweka huo mkato, alafu ikamalizia kwa kusema Bwana akamfungia. Tuseme Bwana akamfungia. Yes. Sasa neno hili Bwana, kwanza napenda kulizungumzia na hata leo nitalizungumzia zaidi. Ni neno ambalo kwenye Agano la Kale, neno ambalo lilikuwa linaonekana liko juu katika majina yote ya Mungu, ni jina la Jehova, ambalo sasa tafsiri yake ndio hapa Bwana. Jina la, yaani ukimtaja Jehova, kwanza hata alikuwa atamkwi ovyo ovyo. Ukisema Yahweh au Jehova ni jina kuu, jina lililotukuka, jina takatifu sana, kiasi kwamba hata tumeshaambiwa hapa wale waandishi walipokuwa wanaliandika, wakikutana nalo wanaenda kwanza kuoga, wakishatoka kuoga ndio wanakuja wanaliandika. Yani jina takatifu sana la Mungu. Sasa hapa Mwanzo sura ya 7 inaelezea namna wanadamu walivyoingia kwenye safina ya Nuhu. Sasa ni mstari mmoja tu nimeuchukua, ukitaka habari nzima utasoma sura nzima hiyo ya 7. Lakini Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila kiumbe chenye mwili umefika, na nitaangamiza wote kwa sababu wanadamu wameharibika kabisa. Hawanijali tena mimi, hawahitaji mahusiano na mimi. Na hili jina Yehova, moja kati ya sifa zake kubwa ni Mungu mwenye mahusiano na watu wake. Mungu anayetaka mahusiano, Mungu anayetaka kuwa kwenye agano na watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Mungu wetu si Mungu aliye mbali, ni Mungu aliye karibu. Sasa wakati anampatia Nuhu maagizo, akamwambia Nuhu, chukua viumbe vyote viingize kwenye safina na nini. Na wanadamu walioingia ndani ya safina walikuwa wanadamu wangapi? Kwa wale wanaosoma Biblia, wanadamu 8, watu 8 peke yao, ambao ni Nuhu na mke wake, alafu na watoto 3 wa Nuhu na wake zao. Kwa hiyo watu 8. Sasa baada ya kuingia kila kitu kikakamilika, Mungu anaenda kufunga mlango wa ile safina. Biblia ndio inasema mstari kwamba na waliingia mume na mke wa kila kitu chenye mwili kama vile alivyomwamuru Mungu. Viumbe vyote viliingia kwenye ile safina kama alivyosema Mungu. Mungu ndiye aliyekuwa ametoa hayo maagizo. Lakini walipokuja kufungiwa mlango sasa, Biblia inataja mtu mmoja tu kwamba Bwana akamfungia. Nuhu peke yake ndiye aliyefungiwa na Bwana ndani ya safina. Wengine wote walifungiwa na Mungu. Mungu ndio aliyokuwa ametoa maagizo. Sasa ukisoma huu mstari usifikiri kwamba Biblia inachanganya juu kutofautisha kati ya Mungu na Bwana. Kuna hii lugha ambayo ni ya mahusiano zaidi. Hapa aliyekuwa na mahusiano na Mungu, aliyekuwa amejitakasa, mtu aliyekuwa anatembea katika njia za ukamilifu mbele za Mungu ni Nuhu peke yake. Kwa hiyo wakati Bwana anafunga ile safina, Biblia inasema Bwana akamfungia. Sio kwamba Bwana akawafungia wote. Wale wengine wote wao walifungiwa na Mungu. Wao walikuwa wanatumia jina la Mungu. Ni jina ambalo ni Mungu muumbaji, ambaye hana mahusiano sana na watu. Ni Mungu tu kama Mungu mwenye uwezo na Mungu muumbaji. Kwa hiyo mke wa Nuhu pamoja na wale wakwe wengine wote wao walichanganywa kwenye kundi moja na mapaka yote yaliyoingia kwenye safina, na mbwa na mbuzi na nguruwe, na wote hao walifungiwa na Mungu. Aliyefungiwa na Bwana
ni mmoja. Bwana akamfungia. Aliyefungiwa ndani ya safina na Bwana ni Nuhu peke yake. Wengine wanyama wote pamoja na wanadamu wengine hao walifungiwa na Mungu. Yaani Mungu alikuwa anajaribu kuweka mistari kuja kutuonyesha kwamba jamani, Mungu anahitaji ukaribu. Mungu sio Mungu wa ujumla jumla tu wa kila mtu, anahitaji ukaribu na sisi, anahitaji mahusiano ya karibu. Kwa hiyo yani Mungu akiwa anakutizama wewe, asikuangalie kama vile anavyoona sijui njiwa na kunguru na ndege gani. Sawa, na hivi vyote vilipona, lakini kwa nini hawa wanadamu wengine waliwekwa kundi moja na hawa wanyama wote wakachanganywa na panya humo na sijui vipepeo, wote walifungiwa na Mungu, lakini aliyefungiwa na Bwana ni mmoja, Nuhu peke yake. Ndicho kitu ambacho Mungu anakihitaji kutoka kwetu. Sasa na moja kati ya majina ya Mungu ambao yalikuwa yanamweka Mungu karibu na watu wake ni hili jina la Bwana. Sasa na jina la Bwana liko vile vile ndani ya jina la Yesu. Unajua hata wengine tu wanaongea ile Yesu ya pamoja tu ya jumla, sijui nini na nini, nampenda Yesu. Kumbe hapo anamtaja Yesu kama Mungu. Lakini umtaji Yesu kama Bwana wa maisha yako, kama Bwana na Mwokozi. Unajua kitu ambacho Mungu anakihitaji ni mahusiano ya kweli kati yako wewe na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapa tulipokuja kanisani, wengine wamekuja kwenye uwepo wa Mungu, wengine wamekuja kwenye uwepo wa Bwana. Ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo kuna tofauti. Mungu anahitaji yale mahusiano. Sote tunamtaja Yesu, lakini Yesu una mahusiano naye kwa ukaribu kiasi gani? Au kama tu unahitaji kusikia leo tumeenda kusali, wamefundisha nini habari za jina la Yesu, hizo tayari tunazijua. Yaani unakuja tu kuangalia mambo yameendaje. Yaani hauhitaji kile kitu binafsi kabisa. Mungu azungumze na wewe, Mungu aseme na maisha yako. Hicho ndicho kitu ambacho Mungu anakihitaji kutoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yani kupata tu maarifa peke yake haisaidii. Inabidi upate kweli yenyewe ambaye ni Yesu Kristo, Mungu wa mahusiano. Sasa tutaendelea mbele kidogo, tuangalie majina mengine ya Mungu ambayo sasa kama nilivyokueleza yote haya yamo ndani ya jina la Yesu Kristo. Amen. Ukimpata Yesu umepata vyote. Lakini sasa inategemea na wewe utaweka msisitizo sehemu gani. Wengine wanamhitaji tu Yesu kama mtu wa kuwasaidia kwenye matatizo yao, shida zao, alafu wakishatoka hapo hawana tena mahusiano. Lakini kitu ambacho Mungu anakihitaji zaidi ni mahusiano. Kwa hiyo hili jina ambalo tulipewa ni jina kuu mno, ni jina ambalo lina kila kitu. Lina mahusiano humo kama kitu na pamoja, na baraka nyingine zote zimefungwa ndani ya jina la Yesu. Amen. Sasa kuna jina jingine ambalo Mungu wakati anaongea na Musa aliwahi kumuuliza Musa. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14, Biblia inasema Musa akamwambia Mungu. Musa anaongea na nani? Anaongea na Mungu, anamwambia tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake nani, niwaambie nini? Mstari wa 14 Mungu akatoa majibu. Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye akasema ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Mungu unajua kila wakati alikuwa anajifunua kwa majina mbalimbali. Sasa kama nilivyokuambia, hatuna haja ya kila wakati kuingia ndani sana ya haya majina kila wakati ili tujue vitu vingi zaidi. Lakini yani ukishapata jina la Yesu, yani jua kwamba umepata kitu kikubwa sana. Umepata yani zaidi ya kile ambacho unaweza ukaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yani Mungu ndo maana akaamua kutupatia jina hili lipitalo kila jina ambalo ni jina la Yesu. Kwa hiyo hapa akasema kwamba Mungu akajitambulisha kwa jina lake jingine, akasema mimi niko ambaye niko. Sasa ili jina tukiingia kwa undani zaidi, hiki kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 14, nataka niwafafanulie kidogo ili neno, tuingie kwa ndani kwenye hili neno tu, alafu tuangalie maana yake nini. Kila kitu hatutaweza kuingia kwa undani kivile. Lakini sasa kwenye Kiswahili amejaribu kuonyesha kwamba Mungu amejitaja jina lake kwamba yeye ni niko ambaye niko. Sasa hili jina naenda kukuonyesha kwenye lugha ya Kiebrania, lakini kwa maandishi ya Kiswahili. Kwenye lugha ya Kiebrania Mungu alimwambia kwamba anaitwa Haya
Asher Haya. Hicho ni Kiebrania. Hem, tujaribu kukisema Kiebrania. Haya, Asher Haya. Yaani niko ndio haya, ambaye Asher niko tena haya. Wakati Musa amemuuliza Mungu, kumbe nikienda kwa watu unanituma, sasa mimi unanituma niende, wakiniuliza ni nani huyu aliyekutuma, jina lake tunataka kwanza tumjue jina. Sawa, watu ni watafiti sana, wanapenda kufuatilia mambo ya jina. Ili jina ni anaitwa nani huyo Mungu ambaye inabidi tutoe taifa zima? Wakati wote tunakujua hapa, mwanzoni ulikuwa unaishi hapa ikulu kwa mfalme, ukaua mtu, ukatutoroka hapo, ukaenda huko, imepita miaka 40, sasa hivi unarudi, ni nani aliyekutuma huyo? Sasa Mungu akamwambia Musa kwamba wewe uende. Sasa kwa Kiebrania, ile lugha ya asili ambayo Mungu alikuwa anaongea na Musa, Mungu akamwambia uende waambie kwamba Haya, Asher Haya amenituma kwenu. Manake mimi niko, ambaye niko amenituma kwenu. Kwa Kiingereza haya maneno yanaitwa I am that I am. Yesu ndio. Okay, sasa kabla sijaingia kwa Yesu, Mungu hapa anajitambulisha kwamba yeye ndio niko, ambaye niko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini Mungu alitumia jina hili? Kwani Mungu mara anatumia Jehova, mara Mungu anatumia sijui nini na nini, haya majina. Sasa na hata kwenye hili jina Haya, unaona hiyo Haya inaishiwa na ya mwishoni. Haya, ile ya ukiona. Sasa kwenye Biblia yako majina mengi sana ambayo mwishoni yanaishiwa na ya. Elia, tunamjua Elia. Jeremia na yeye. Okay, kwa Kiingereza ndo angalau anatamka Jeremiah. Sasa ile ya mwisho, yani zote hizo ya majina mengi kweli yanaishia na ya. Ile ya ni kifupi cha Yahweh, ambao ndo Jehova, ni kifupi. Yani Mungu na yeye kuna wakati alikuwa anaona hata jina lake akilibadilishaje, alikuwa anataka kile kitu cha mahusiano kibaki mle ndani. Yaani hata Mungu aliposema mimi niko, ambaye niko, alikuwa anajaribu kuonyesha jamani, mimi ni Mungu ambaye nahitaji mahusiano na hawa watu. Ijapokuwa watu wameniacha, wanaabudu miungu yao mingine, lakini mimi ni Bwana, mimi ni Jehova. Ndio maana hata tukiwa tunaimba haleluya, ile haleluya maana yake ni msifuni. Ya ile ya mwisho maana yake Bwana. Kwa hiyo haleluya maana yake msifuni Bwana. Kwa ile ya ni kifupi cha hiyo Yahweh. Jina la Mungu Yahweh au Jehova ni kifupi chake, yaani ambalo ni jina ambalo Mungu alikuwa anahitaji mahusiano na watu wake. Kwa hata majina mengi ya Mungu ukiangalia, yaani bado Mungu alikuwa anasisitiza hiki kitu, yaani hata sijui Mungu umwite nani. Ndio maana yale majina mengi yote yalikuwa yanaanziwa na Jehova. Labda Jehova Nisi, Jehova Rafa, Jehova Shama, Jehova nini, Jehova, majina mengi, Jehova Sidkenu, Jehova sijui Rufeka, majina mengi yote yanaanziwa hivyo. Mungu alikuwa anaonyesha kwamba kwenye kila eneo, hata kama ni Mungu mponyaji, hata kama ni Mungu anayekupatia amani, hata kama ni Mungu anayekupatia nini, ni Mungu bado anahitaji uhusiano mzuri na ukaribu na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu peke yake ambaye, yaani unajua ni Mungu anayehitaji mahusiano na watu wake. Miungu mingine ya huko, hiyo miungu ambayo ipo huko popote ilipo, yenyewe inapenda kuonekana ni miungu ya heshima, inahitaji ukaribu. Sababu hata watu wengi ambao hawataki ukaribu na watu, unakuta mabosi manini, wanapenda kujiweka juu, yaani hawataki kuja chini kuweka mahusiano na watu. Wanaona nikishuka watanidharau, watanifanya hivyo, wataniona mwenzao. Sasa mimi sivitaki hivyo. Sio vya Yesu wala sio vya Mungu. Mungu anapenda kujishusha. Yeye akajishusha kabisa hadi akawa pamoja na sisi. Akajishusha chini, akawa kama mwanadamu. Yesu akakubali kuitwa ndugu yetu. Yesu ni kaka yetu mkubwa. Amen. Kwa hiyo Yesu ni Mungu ambaye anahitaji mahusiano na sisi, sio mahusiano na wanyama wengine. Kwa hiyo ndo maana ya ile jina Haya. Ile ya mwisho inayomalizia maana yake ni Bwana. Bwana, hiyo ya mwisho. Sasa hawa watu, kwa nini Mungu alikuwa anahitaji kufanya mahusiano nao? Kwa nini Mungu alikuwa anawakumbusha hiki kitu bado? Kwamba jamani, Mungu ni majina yake mengi, kila akisema jina anaonyesha kitu cha kuwakumbusha mahusiano. Sasa tuangalie kitabu cha Yoshua. Yeye wakati anaandika sura 24 mstari wa 14, Biblia inasema basi sasa mcheni Bwana. Huyo ni Yoshua anawaambia,
Yoshua hakuambia mcheni Mungu. Sawa, ni Mungu, Bwana ni Mungu, lakini wakati anawasisitiza akawaambia mcheni Bwana. Kwa nini wamche Bwana? Akasema mkamtumikia kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri. Kwa hiyo hapa alikuwa anaonyesha kwamba hawa wana wa Israeli sasa hivi tayari wapo nchi ya Kanaani, lakini ijapokuwa wamefika nchi ya Kanaani, kule walikotoka Mungu aliwasaidia tu kwa rehema zake. Sio kwamba walikuwa na mahusiano na Mungu. Mungu aliwabariki sawa, akawavusha kutoka nchi ile ya utumwa, nchi ya Misri, akawapeleka nchi ya ahadi ambayo ni nchi ya Kanaani. Lakini huyu Yoshua hapa amezeeka na karibia kufa, anawaambia jamani, kabla mimi sijafa nawapeni ushauri, mcheni Bwana. Unajua kuna watu wengine wanamcha Mungu lakini hawamchi Bwana. Wanamcha Mungu kutokea mbali, boss kama boss. Mungu ni mkuu hivi na hivi, aone kwamba ni Mungu ambaye yuko karibu nao, Mungu ambaye wa karibu sana, Mungu rafiki yangu wa karibu, ninaye rafiki. Akawaambia kwamba mkamtumikie yeye Bwana. Mstari wa 15, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni vile mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto. Kwa hiyo bado huyu Yoshua alikuwa anawakumbusha kwamba wana wa Israeli wakati wapo kule utumwani Misri walikuwa wanaitumikia miungu mingine. Akasema, je, mnataka kuitumikia hiyo? Sasa hapa akasema au kwamba ni miungu wale ambao wa Amori ambao mnakaa kati yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Yoshua akasema sisi tutamtumikia Jehova, sisi tutamtumikia Yahwe, huyu Mungu ambaye ana mahusiano, ana ukaribu na sisi, ndio tutakaomtumikia. Na nyie mchagueni hivi leo mtakayemtumikia. Mtamtumikia Mungu ambaye mna ukaribu naye, mna mahusiano naye, au mnamtumikia mtu ambaye Mungu ambaye yuko kule, yuko tu kwa mbali, anakupatia maagizo, usiibe, usiseme uongo. Yaani Mungu yuko kule tu anakupatia sheria na amri usifanye huko. Au ni Mungu ambaye amekuja akawa karibu na wewe. Ndio maana Biblia inasema ukisoma ile Yohana 1:17 kwamba Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli zimekuja kwa nani? Kwa njia ya Yesu Kristo mwenyewe. Sasa haya maneno ukiyachunguza vizuri kwamba Torati ilikuja, lile neno kutoka kwenye lugha yake asili kule ni kwamba ni Mungu hakutaka kwenda moja kwa moja, kwa hiyo akamtuma mshenga ambaye ni Musa aende amconnect na watu. Hilo ni agano la kale. Agano la kale Mungu alikuwa anaongea na watu kwa kutumia mshenga ambaye alikuwa ni Musa. Lakini kwenye agano jipya Yesu sio mshenga, Yesu ndio Mungu mwenyewe. Sasa Mungu akavaa mwili. Biblia inatuambia naye neno alivaa mwili. Kwa hiyo akavaa mwili akaja kwetu. Sasa Mungu mwenyewe akaja kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo ile Torati ya agano la kale Mungu alitumia kiwakilishi, yaani kama mwakilishi aende amwakilishe. Lakini kwenye agano jipya Mungu wakati mwenyewe akasema hivi vya kutuma wawakilishi hao wameshaniangusha vya kutosha. Sasa hivi nakuja mimi mwenyewe. Ni Mungu ambaye anahitaji ukaribu, Mungu ambaye anataka muonane ana kwa ana, Mungu ambaye anahitaji mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni sawa sawa na mtu kukupigia simu. Unajua kuna mambo mengine ukihitaji kuongea na mtu unapiga simu unapiga na shida hii na hii, lakini kuna shida nyingine vocha unayo lakini haupigi, unasema huyu mtu ngoja niende. Yaani kuna mambo fulani unaona hili lina uzito, ngoja niende. Kwa hiyo Mungu alipohitaji kufanya mahusiano na sisi akaona hapa sitakiwi tena kutuma mwakilishi, ngoja niende mimi mwenyewe. Kwa hiyo yeye mwenyewe akaja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu cha muhimu ambacho Mungu anakihitaji kutoka kwetu, yaani ni uhusiano wa karibu na kumpenda yeye na kumtumikia Bwana. Kwa sababu wana wa Israeli hata Mungu alipokuja kuwatoa kule, sio kwamba eti kwa sababu wao walikuwa watakatifu au walikuwa yaani watu walikuwa wamjali. Au tuendelee kwenye kitabu cha Kutoka 2:23 Biblia inasema habari za wana wa Israeli kwamba hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia. Kilio chao kikafika juu kwa Mungu. Kilio kikafika kwa nani? Kwa sababu ya ule utumwa. Yaani hawa kwa sababu walikuwa hawana mahusiano na Mungu, wapo Misri wanaitumikia miungu mingine, na Mungu alikuwa ameshaahidi baada ya miaka 400 nitakuja niwatoe. Miaka 400 ikafika, Mungu akaona mimi sina muda na watu, bado wananiona mimi
kwamba ni Mungu, yani hata hawana mahusiano na mimi, watajijua, ngoja mimi niendelee na mambo yangu. Mungu akaendelea na mambo yake. Sasa hawa watu kwa sababu hawana mahusiano na Mungu, hawamjali Mungu, lakini kwa sababu ya mateso wakazidi kuteseka, wakaumizwa, wakakandamizwa, ndio wakalia. Kile kilio kikamfikia Mungu. Sasa na hapa angalia neno kwa makini. Biblia haikusema kwamba wakamlilia Mungu. Hawakumlilia Mungu, wao walilia tu. Walilia kwa sababu walikuwa hawana mahusiano na Mungu. Hawakumlilia Mungu, wao walilia tu, wakalia. Sasa Mungu akasikia kuna watu wanapiga kelele huko. Ni kina nani? Mungu akaja kuangalia, wapiga kelele hawa, kumbe ndo wale nilikuwa nimeshasema nitawatoa, na miaka imeshapita maskini. Mungu sasa ndo akaanza mchakato, akaanza kumtafuta Musa. Musa yuko wapi? Hii ndo Kutoka sura ya 2. Ile Kutoka sura ya 3 ndo Mungu akajitambulisha kwamba yeye ni Haya Asher Haya. Ni Mungu ambaye anahitaji mahusiano na nyie. Sawa, hamna muda na mimi, lakini mimi bado nawaambia kwamba nahitaji muda na nyie jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yani njua kwamba yani kitendo cha kupewa jina la Yesu, tumekabidhiwa mahusiano ya ndani sana na Mungu. Mahusiano ambayo malaika hawakuwahi kupewa. Hata ukiangalia tu picha ya mbinguni, Biblia inavyoelezea pale kwenye kiti cha enzi cha Mungu, Biblia inasema sisi baada ya kuokoka tumeketi pamoja na Kristo katika kiti cha enzi cha ukuu kule juu mbinguni. Amen. Tumeketi kwenye kiti cha enzi. Lakini Mungu hata siku moja hajawahi kujichanganya kumkaribisha angalau malaika mmoja eti apumzike. Haijawahi kutokea na haitakaijitokea. Malaika wao wamesimama mbele ya kiti cha enzi, sisi tumekaa kwenye kiti cha enzi. Mahusiano ambayo yanahitaji Mungu kutoka kwetu ni mapana sana kuliko yale ya malaika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yani kupewa jina la Yesu ndio jina pekee ambalo limetukalisha kwenye kile kiti cha enzi. Unajua mwanzoni hata kabla jina la Yesu alijaje, wanadamu waliokufa kwenye yake, hakuna ambaye alishawahi kukaa kwenye kile kiti. Wakati wanatumia yale majina sijui Jehova, sijui nini, Elohim, sijui Yahweh. Sawa, hayo majina yalikuwa mazuri kwa wakati ule. Lakini baada ya jina la Yesu kuja, jina la Yesu pekee yake ndilo ambalo limetuketisha, tunakaa pamoja na Baba. Mungu mahusiano aliyoweka, labda nijaribu kutoa mfano mmoja. Tuchukulie kwamba una mke wako, mnaishi pamoja, maisha yenu ya furaha na amani, hamjagombana, maisha yenu yanaenda vizuri. Sasa yule mke akasafiri, kaenda labda huko mbali kusoma, sijui kufanya nini, labda akawa huko mbali kweli, labda tuseme hata nchi zingine, labda akaenda tuseme hata South Africa, wewe umebaki hapa Tanzania Bukoba. Sasa kwa sababu yuko mbali, wewe labda kwa mfano tuchukulie una picha zake, unaziangalia zile picha, unasema jamani, mke wangu sasa hivi yuko mbali, lakini hamna namna. Kwa hiyo ile picha unakati unaiangalia, unasema jamani, yani hayupo sasa hivi basi. Sasa akakutembelea mtu akakutembelea, akakukuta pale umekaa na ile picha, unaiangalia, unasema jamani, angekuepo, ingekuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Yule mtu akipata safari na yeye kwenda kwa yule mke wako ambaye yuko huko mbali, akamwambia I say, yani mume wako kule nyumbani kule masaa yote yuko na picha yako, anaiangalia, anafanya hivi na hivi, anashindwa kukupigia simu kwa sababu uko mbali, anatamani angeongea na wewe, lakini ndio hivyo haiwezekani. Kwa hiyo basi tu ndio hivyo. Sasa unafikiria kwa haraka labda niulize swali, yule mke kule atafurahi au hatafurahi? Atafurahi, si ndio hivyo? Kwa sababu ameambiwa jamani, yani mama anakupenda, yuko tu pale, yani kwa sababu hawezi kumuona, basi anaangalia ile picha. Sasa tuendeleze mfano mbele. Yule mke akamaliza masomo kule, akarudi nyumbani, ameshafika nyumbani mpo wote. Alafu wewe bado unachukua ile picha yake, unaangalia, unasema jamani, mke wangu angekuwepo, sijui nini na nini. Ile picha ni unaionyesha uthamani, unaibeba ile picha, unaiweka moyoni mwako. Atafurahi au hatafurahi? Hatafurahi, si ndio hivyo? Yaani maana yake ni sawa sawa. Mungu wakati ametuma manabii wengine, viwakilishi vyake, wakati tunatumia vile viwakilishi, kondoo, sijui vitu gani na majina yale ya zamani, Mungu alikuwa anafurahi
anaona yes, hao watu wananipenda. Yaani wana majina tu nusu majina yenyewe hajakamilika vizuri, lakini bado wananipenda. Sasa Yesu akisha kuja, agano la kale ni kivuli, picha ni kivuli cha mtu original, sio hivyo? Sasa Yesu ameshakuja, Mungu mwenyewe ameshakuja. Alafu kama wewe bado upo tu unaenda kanisani tu, yani hauna mahusiano binafsi na yule, bado upo kwenye mambo ya kiagano la kale, yani Mungu anaumia. Yani Mungu anakuona uko pale, sijui labda unaangalia sijui kasanamu waka, unakasema sijui ndo Yesu mwenyewe, sijui nini. Yani unafanya vitu vya ajabu. Mungu anasema jamani, hivi huyu haoni mimi mwenyewe nimekuja, niko hapa. Kwa hiyo ukifanya mambo yale ya wakati Mungu yuko mbali, sasa hivi Yesu ameshakuja. Wewe ukibaki kwenye agano la kale, tumeshajifunza hapa, Yesu hahusiki tena na hizo madhabahu. Yesu akishakuja, Musa anakaa pembeni. Halafu Yesu Kristo yeye ndo anahitaji mahusiano na sisi. Mahusiano ya ndani, mahusiano ya karibu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili neno Bwana, yani kwamba Mungu alikuwa anahitaji mahusiano na wale watu. Unajua hata malaika wenyewe walikuwa wana hamu ya kulitumia. Katika agano la kale kuna kisa kimoja kilitokea. Malaika mmoja alikuwa anapambana na shetani. Shetani mwenyewe uso kwa uso. Sasa akapambana, ikafika sehemu huyo malaika hawezi tena kutumia upanga wake, hawezi kutumia visu na nini. Amebaki hivi anatazamana na shetani. Sasa atafanyaje? Sasa kwenye agano la kale jina ambalo lilikuwa na nguvu angalau lilikuwa ndio ile ambalo nawaonyesha sasa, Bwana, Yahweh, Jehova. Ukisoma kitabu cha Yuda, sasa imeandikwa kwenye agano jipya. Yuda anasema lakini Mikael, huyu ni malaika Mikael. Malaika mkuu, ni malaika mkuu, sio malaika wa kawaida. Aliposhindana na Ibilisi na kuojeana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema Bwana na akukemee. Yaani huyu malaika alijiuliza, sasa ushetani yuko hapa, nifanyeje sasa? Malaika mwenyewe akahisi kwamba inabidi nipate jina la kumfukuza nalo huyu Ibilisi. Lakini wakati anatafakari sasa jina la Yesu alipo, sasa sijui kama alishawahi kupambana, lakini alisha kupambana mbinguni. Lakini hapa ni kama vile akutumia upanga, ilikuwa sasa ni wanapambana kwa maneno, nani atakaye sikiliza mwenzake. Sasa Mikael, ijapokuwa na jina lake Mikael, El maana yake Mungu, Mikael maana yake nani kama Mungu. Lakini akutumia jina lake la nani kama Mungu, akaona Bwana ndio jina ambalo angalau limesheheni at least kwa agano la kale anaweza kumfukuza nalo Ibilisi. Kwa hiyo akamwambia Bwana, akamwambia Jehova na akukemee. Ibilisi akaondoka kwa jina la Jehova tu. Lakini wakati huo, sasa hivi usije ukakemea pepo kwa jina la Jehova. Sawa? Sasa hivi tunatumia jina la nani? Yes, kwa jina la Yesu mapepo tunayafukuza kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo malaika huyu Mikaeli wakati anajaribu kupambana, yeye akatumia jina la Bwana na Ibilisi kweli aliondoka. Kwa hiyo kuhusiana na huo mwili na nini, Mikaeli akashinda, Ibilisi akaondoka. Kwa hiyo alitumia jina la Bwana. Lakini sasa hivi sisi tumepewa jina bora zaidi. Jina kama nilivyowaambia ambalo yani limejaa sasa. Yani lina vifurushi vyote, unapiga kote. Kitaka kutuma message, kitaka MB, kitaka kuongea, amna. Unajua ukiwa na hivi vifurushi vingine, yani labda kama tuchukulie labda mtandao wa Voda, unaweza ukampigia mtu wa mitandao mingine, ukampigia mkaongea dakika zikaisha. Hapo kumtumia message kwambia weka Voda, dakika za mitandao imeisha, lakini za Voda bado zipo. Kwa hiyo inabidi abadilishe line. Lakini sasa Mungu aliona kubadilisha majina, jina hili linafanya huko, ile alifanya huko. Ngoja Mungu atupatie jina lote zima. Kwa hiyo tukapewa ile jina katika utimilifu wake. Kwa hiyo ndio maana hata Isaya wakati anajaribu kulielezea akasema sasa mimi nitalielezeaje? Okay, ni jina moja lakini hilo ndio Baba. Lakini huko ameshasema ni mtoto. Jina hilo ndio Mungu mwenye nguvu. Hilo ndio mfalme wa amani. Hilo ndio Baba wa milele. Hilo ndio kila kitu tunachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yani sisi tumepewa jina sasa, na Mungu aliamua kutubebesha jina hili. Kwa hiyo kama wewe umempokea Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jina hili unalo. Kulitumia kuhakikisha mahusiano yako wewe na Mungu yako vizuri, hicho kitu namba moja, na vitu vingine vyote. Baraka zitakufuata kwa sababu umebeba jina la Yesu. Milango itafunguka mbele yako kwa sababu umelibeba jina la Yesu.
utakemea pepo, utakemea kila aina ya nguvu za giza na magonjwa kwa sababu una jina la Yesu. Au malaika walikuwa wana, ndio maana wakawa wanatumia ili jina la Bwana. Kwa hiyo yani ni jina ambalo limesheni. Kwa hiyo Mungu wakati anaongea na Musa, akamwambia Musa, nenda kawaambie mimi niko ambaye niko. Yani Mungu huyo ambaye ni Bwana, ambaye anahitaji mahusiano mema na sisi. Sasa tutajaribu kuangalia kidogo ili jina ili la mimi niko ambaye niko. Sasa Wayahudi wao walikuwa wanalielewa ili jina maana yake nini? Ni jina la Jehova mwenyewe, ni jina la Mungu. Kwa kipindi kile linaonekana ndio jina lenye nguvu. Sasa Yesu akawa analitumia na yeye katika mazungumzo yake. Ukiangalia kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 57 hadi 59, Biblia inasema basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50 nao umemwona Ibrahim? Yesu akamwambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahim asija kuwako, mimi niko. Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha, akatoka hekaluni. Hapa yani Yesu na hao Wayahudi walikuwa wanabishana kwa mambo fulani. Wayahudi wanashindwa kuelewa. Yesu anawaambia, Ibrahim aliona siku yangu akaifurahia. Sasa akauliza, yani wewe hata miaka 50 hujafikisha, unasema kwamba ulimwona Ibrahim? Sasa Yesu akajibu kwa utaalamu kidogo. Hapa Yesu si tu kwamba alikuwa anasema kwamba kabla ya Ibrahim kuwepo kwamba mimi nilikuwepo. Hiyo ilikuwa haimaanishi hicho. Yesu alikuwa anasema kabla Ibrahim hajakuwako, mimi niko. Yani mimi niko sasa ndio ile jina la Mungu. Yesu kwa sababu ni Wayahudi alikuwa anaongea nao Kiebrania. Kwa hiyo akamwambia kabla Ibrahim hajakuwepo, mimi haya. Akajiita kwamba yeye ni mimi niko, ambalo ni jina la Mungu. Na Wayahudi walikuwa wanajua ni jina la Mungu. Akasema kabla Ibrahim hajakuwepo, wewe ni Mungu. Kwa hiyo wewe ni Mungu. Sio tu kwamba kabla Ibrahim hajakuwepo mimi nilikuwepo. Yesu sio kwamba ni wakati uliopita kwamba nilikuwepo. Yaani kabla Ibrahim hajakuwepo mimi nipo. Na hii mimi nipo, yani kwamba Yesu yupo. Unajua Sasa kwa akili yetu ya kibinadamu tuna maeneo makuu matatu ya muda. Kuna wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao. Lakini sasa mbele za Mungu yuko nje ya muda. Mungu anaviona vyote vipo kwa wakati mmoja. Wakati uliopita, wakati uliopo na ujao, vyote vipo hapo muda huo. Yesu akawa anasema mimi nipo. Mimi ndiye Mungu mwenyewe. Yule ambaye alimtokea Musa akamtuma kwenu ndio mimi sasa nimekuja. Nahitaji mahusiano na nyie. Hawakujua. Sasa hawakujua, akasema huyu anakufuru, tubebe mawe tutake kumpiga. Wakaokota mawe hiyo. Yesu akaona mawe, akajificha huyo, akachomoka, wakumwona tena. Yesu alikuwa bado anasisitiza, jamani ndio mimi yule ambaye Mungu ayonge, ndio mimi sasa nimekuja. Yaani ndio huyo mhusika mwenyewe amekuja, wewe bado uko kwenye picha, unang'ang'ania picha. Kwa hiyo hao watu yani bado walikuwa wanaendelea kutoa sadaka zile za nini za kondoo. Yaani bado muda huu zilikuwa zinaendelea. Lakini Yesu akamwambia ndio mimi nimekuja sasa. Yaani macho yao yalikuwa hayaoni. Sehemu nyingine tena Yesu akamwambia kwenye Yohana 18 mstari wa 4 hadi wa 6, Biblia inasema basi Yesu hali akijua yote atakayompata akatoka akawaambia, ni nani mnayemtafuta? Wao wakamjibu, ni Yesu Mnazareti. Yesu akawaambia, ni mimi. Ile kuambia ni mimi sio tu kwamba Yesu ndio alikuwa anajitambulisha kwamba jamani mnayemtafuta ndio huyu hapa. Akasema mnayemtafuta, mnajua kwamba mnamtafuta Mungu mwenyewe aliyekuja kufanya mahusiano na nyie. Bado nyie mjagundua kwamba ndio mimi hapa nimekuja. Yesu akamwambia ni mimi. Maana yake haya, ile neno liloonyesha. Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao. Basi alipowaambia ni mimi, Yohana huyu anarudia kwamba alipowaambia kwamba ni mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini. Ni mimi, I am. Yesu mara nyingi hapa sehemu zote hizi ilikuwa natumika hilo neno kwamba I am. Yesu alikuwa anawaambia kabla Ibrahim hajakuwepo, I am. Mimi ndo yani mimi nipo. Mimi ndo Mungu yule mwenyewe alikuwa anataka mahusiano na nyie, mkakataa. Ndo mimi hapa nimekuja. Hao wengine walikuja kumkamata, kaona jamani hadi dakika ya mwisho bado hawajajua, wanaelekea kufa kabisa hapa, watakufa katika dhambi zao wasiponikubali mimi. Lakini Yesu akamwambia, Yesu kutamka tu ile jina la Mungu kwamba ni mimi,
Biblia inatuambia ikatokea kama tetemeko, sio tetemeko, wale watu wakarudishwa nyuma kwa nguvu ya ajabu, wakaanguka wote na Yuda akaanguka na huko wakabiringita. Yesu huyu ambaye alikuja kufanya nao mahusiano, angekuwa ni Yesu ambaye hahitaji mahusiano, angewaua wakapotea. Lakini kwa sababu Yesu alikuwa anahitaji mahusiano, akasema ngoja tu nife. Yesu akawasubiria watu walioanguka wanyanyuke awaje wamkamate. Yaani mpaka unashindwa kuelewa nani anamkamata mwenzake. Kwa hiyo yani Yesu alikuwa anasema jamani, mimi nahitaji mahusiano na nyie. Ningekuwa ninataka muondoke, mngekuwa hampo. Lakini bado nahitaji mahusiano na nyie. Mimi ni Mungu, mimi ndio Jehova mwenyewe niliyekuja katika ili umbo la Yesu. Huyu mtu nyewe mnamuona tu ni Yesu wa kawaida, lakini sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kila eneo la maisha yetu, unajua Mungu amekusudia mahusiano. Mahusiano ndio kitu cha msingi sana. Na kwenye Mathayo, Yesu aliwahi kuongea na kina Petro. Biblia inatuambia wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari walifadhaika wakisema, hiyo ni Mathayo 14:26-29. Mstari wa 26 anasema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mstari wa 27, mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua katikati ya hofu, ukiwa na hofu, tumia jina la Yesu. Yesu alikuwa anaonyesha kwamba hili jina ambalo Mungu anahitaji mahusiano ya karibu na nyie, ndio Mungu huyo ambaye atahakikisha unakaa katika ulinzi na usalama. Sasa hivi tunalo jina la Yesu, jina lililoshinda, jina lenye nguvu. Unajua hata wakati mwingine ukiwa na hofu, yani hofu ni kama roho zinakuja zinakushika. Hata kuna wakati nilikuwa natembea, miaka imepita michache kidogo, miwili sijui. Kwa hiyo nikawa natembea sehemu fulani katikati ya giza. Tembea, nikaanza kuhisi kama hofu, kama kuna vitu vinaniambia labda ukitembea hapo utakutana na lijitu hivi, utakutana na hivi. Yani kama kwa sababu sijui akili zetu zimenanili na movie zile za kutishatisha wakati pengine. Kwa hiyo nikawa nawaza labda kuna kitu kitatoka. Yani nikawa na hofu, nikahisi kama vile kuna mtu ananifuatilia, kama vile sijui shetani anafuatilia maisha yangu. Nikatulia kwanza, nikatamka jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nikakemea kwa roho, nikaharibu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya muda ndio nikasikia sasa amani, nikasikia ushwari. Basi nikaendelea kutembea kawaida tu. Kwa sababu nilikuwa nimeshaona kuna roho zinanifuata, roho za hofu na mashaka. Sasa hapa Yesu akawa anawaambia jamani, mimi Yesu msinione tu hapa ninatembea juu ya maji. Mimi ndio Jehova mwenyewe, mimi ndiye Mungu niliyekuja kwenu katika mfumo huu wa Yesu Kristo. Ni mimi. Haya, ile neno likatumika hapa, ambalo lilitumika wakati Mungu amemtokea Musa kwenye kijiti kinachoteketea lakini hakiungui. Kwa hiyo hapa ndo akasema ni mimi, ndo mimi hapa. Sasa huyo Mungu ni mimi, nimekuja. Usiwe na hofu, usiogope. Sasa Petro akujua. Petro akasema, mstari unaofuata, Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Petro akasema wewe ndo Jehova mwenyewe, wewe ndo yule Mungu aliyemtokea Musa akamwambia kwamba sijui nenda kawakomboe wana wangu wa Israeli. Akasema kama ni wewe, niamuru nije juu ya maji sasa. Yesu akamwambia njoo. Petro akatoa mguu akakanyaga juu ya maji. Akaona kweli Bwana anatembea. Akaanza kutembea. Lakini Petro kuna kitu ambacho hakujua kwamba huyu ni Mungu. Sisi kwamba Mungu anataka kukufurahisha, atende tu miujiza kwako, akufurahishe tu, lakini Mungu anataka mahusiano na sisi. Hakujua kwamba vya mahusiano vipo. Akaona kumbe ninatembea juu ya maji. Hata nisipoendelea kumwangalia yeye, hata nikiangalia vitu vyangu vingine nikiwa akili yangu nikaiseti kwenye mambo mengine. Na ukiendeleza kusoma mistari iliyopata, Petro aliondoa macho kwa Yesu. Akujua kwamba hiki ni kitu cha mahusiano. Sawa, ni muujiza umetokea. Endelea kumtazama huyu aliyeanzisha hiyo safari. Yeye akaangalia pembeni, akaanza kuzama. Na kama Yesu angekuwa hahitaji mahusiano, alikuwa ameshataja jina la Mungu mwenyewe, Yesu akawahi akaenda kumsaidia. Angekuwa mtu mwingine angeambia sasa ngoja uzame ujifunze. Kwa nini uangalie pembeni? Mimi ni Mungu anayehitaji mahusiano, wewe zama kwanza ujifunze. Lakini huyu ni Mungu anayehitaji kutusaidia, ni Mungu anayehitaji kutukomboa, ni Mungu anayehitaji uhusiano wa karibu na sisi. Akaenda akamsaidia, akamwambia usiangalie pembeni jamani. Kwa hiyo basi akajifunza. Sasa tunapomaliza kabisa hii, twende
kujiombea, na tutamaliza na hii Zaburi ya 91. Zaburi ya 91 ni zaburi nzuri sana ambayo inazidi kutukumbusha mambo makubwa na mambo mema ambayo Mungu anayafanya katika maisha yetu. Zaburi ya 91 ni zaburi ambayo kwanza imejaa majina ya Mungu. Huyu mwandishi alikuwa anajaribu kumfafanua Mungu na kumwelezea Mungu. Akasema huyu Mungu nitamfafanuaje kwa jina moja litatosha? Akasema iwezekani. Ikabidi aiseme hii zaburi akitaja majina mbalimbali ya Mungu, afu yatajijumlisha yenyewe huko, yatajijua jina gani litakalopatikana. Mstari wa kwanza akaanza akasema, huyu ni Daudi anaandika, akasema aketie mahali pasiri pake aliye juu. Unaona ile neno aliye juu limeanza kwa herufi kubwa. Ili ni jina fulani la Mungu linaitwa Elion. Kwa hiyo kwa lugha ya Kiebrania akasema aketie mahali pasiri pake Elion, maana yake aliye juu. Akataja jina la Mungu la kwanza, lakini akaona hii halitosha, ngoja niweke jingine. Atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Mwenyezi ni El Shaddai. Akasema mtu wa aina hii atakaa katika uvuli wa El Shaddai, yani uvuli wa Mungu Mwenyezi. Yani alikuwa anatafuta neno ambalo angalau basi yani litaingia huko. Akaona na El Shaddai na yenyewe aingie vizuri. Hebu ngoja niweke jingine. Mstari wa pili akasema nitasema Bwana ndiye kimbilio langu. Kwa hiyo kwenye kusema yeye mwenyewe atakaposema akaweka neno Bwana. Akasema nitasema Yehova. Ile neno Bwana hapo ni Jehova. Akasema nitasema Jehova ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu. Akataja tena jina jingine la Mungu. Hapa ni Elohim. Akasema Elohim wangu nitakayemtumaini. Yaani alikuwa anajaribu kuyakusanya majina ya Mungu yoyote yanayokuja kichwani, kwa sababu kulikuwa hakuna jina moja ambalo limebeba majina yote ikalifunga kwa pamoja. Kwa hiyo tu alikuwa anajaribu kuyaweka. Lakini unaona hapa kwenye majina yote manne ya Mungu yaliyotajwa kwa mstari wa kwanza na wa pili, alikuwa anajaribu kuonyesha kitu cha mahusiano. Mtu anayekaa mahali pasiri, unakaa kwa ukaribu pamoja na Mungu, afu utaketi katika uvuli wa Mwenyezi. Alafu akasema nitasema Bwana ndiye kimbilio langu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Sasa huo mstari wa kwanza na wa pili. Tukiendelea Biblia inatuambia mstari wa 10, sasa nitamalizia wa 14, wa 15 na wa 16. Ni mistari mitatu ya mwisho kabisa kwenye hii sura ya 91. Biblia inasema kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Kwenye hiyo Zaburi ya 91. Sasa ile mistari ya mwanzoni Daudi ndio alikuwa anaongea. Mistari ya mwishoni Mungu akaona sasa wewe Daudi unavyoongea hivi, mbona kama majina yangu nayabahatisha? Mara Elion, mara El Shaddai, mara Jehova, mara Elohim, mara, kwa nini unataja majina mengi? Sasa Mungu ikabidi aanze kuongea yeye kama yeye. Kwa sehemu ya kwanza Daudi anaongea, sehemu ya mwisho Mungu mwenyewe anaongea. Mungu akasema mtu wa aina hii ambaye atalijua jina langu ndiye ambaye nitakuwa pamoja naye. Mstari unaofuata wa 15 hapa na wa 16 akasema ataniita mtu anayemjua jina lake. Sisi leo tayari tunamjua jina lake. Jina lake anaitwa nani? Jina lake anaitwa nani? Akasema mtu wa namna hii ataniita nami nitamuitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Mungu ameahidi atakuwa pamoja na wewe, mtu anayelijua jina lake, ambaye ni jina linalopita majina yote, ni jina la Yesu Kristo. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Ukipita taabuni, ukipita kwenye shida, upite kwenye nini, Mungu ataingia kwenye tanuru humo, atakuwa mtu wa nne. Ndio maana wale akina Shadraka walipomjua Bwana wakawa na mahusiano na Bwana ya zaidi. Yesu Kristo aliwatokea humo ndani ya moto. Akamwambia sasa mimi ndio Yesu, lakini kwa sababu bado tupo kwenye agano la kale, bado sijaja rasmi, ila tu nimeamua kuja kuwatembelea sasa hivi kwa sababu mna mahusiano ya karibu na mimi. Mlikataa kula vile vitu vya mfalme, mkakataa kuisujudia ile sanamu kwa sababu mnanikubali mimi. Mna mahusiano, mmekubali hadi kufa. Sasa nimewatokea hapa kidogo niwape hai, alafu narudi mtazaliwa sasa baadaye. Sasa hapa Mungu akaahidi kwamba atakuwa pamoja nawe taabuni ukiwa na hili jina la Yesu. Amen. Na hata tunapoenda kumaliza utaliitia jina la Yesu katika kila eneo la maisha yako. Mstari wa 16 akasema kwa siku nyingi nitamshibisha. Huyu ni Mungu sasa hivi hapa anaongea.
Mungu anasema huyu mtu atakayelijua jina langu nitamshibisha kwa siku nyingi. Kama unahitaji kuishi siku nyingi hapa duniani, kuna wengine ambao hawapendi kuishi siku nyingi, okay, unaweza ukatangulia siku zako zikifika. Lakini kwa wale ambao wanapenda kuishi siku nyingi, Biblia inasema kwamba Mungu atakushibisha, naye atakuonyesha wokovu wake. Mungu akasema nitamuonyesha wokovu, na neno wokovu hapa ni jina jingine la Mungu likatumika. Mungu sasa hili jina ndo anayetumia. Sasa kwenye Agano la Kale neno wokovu ni Yeshua, na Yesu alipozaliwa jina lake, lugha waliokuwa wanamuita, kwa Kiswahili ndo tunamuita Yesu, kwa Kiingereza Jesus na lugha nyingine. Sasa kwa lugha yenyewe waliokuwa wakimuita, walikuwa wanamuita Yeshua. Yeshua njoo, Yeshua. Kwa hiyo Yesu yeye mwenyewe ndiye Yeshua. Sasa Mungu mwenyewe anajiongelea mwenyewe jina lake. Kwa sababu Daudi alianza kuwa anabahatisha majina ya Mungu. Mungu akasema mtu anayelijua jina langu nitamuonyesha nitamuonyesha wokovu wangu, nitamuonyesha Yesu Kristo mwenyewe, ambaye sisi sasa ndo tumempata Yesu Kristo, tumempokea katika maisha yetu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Yesu hauwezi ukamwangalia kwa sura moja ukamaliza. Jina lake lina utajiri mwingi. Jina lake kila ukiliangalia kwenye kona hii jina jingine, ukiliangalia kwenye kona hii ni kila upande unaoligeuza unaona ni jina zuri, jina linapendeza. Mlishawahi kuona zile picha za zile picha kama za ukutani hivi wanaziweka kama nyingi, wanapenda kumchora Yesu na Bikira Maria na nani. Ukiangalia kwa hivi unamwona Yesu, ukija kwa hivi unamwona Bikira Maria, lakini picha hiyo nyingi zimetengenezwa kwa mfumo huo, mnazifahamu? Sasa ndio namna sasa Yesu alivyo. Ni Yesu yule, lakini kila unapomwangalia upande unaona vitu vingi zaidi ambavyo hatuwezi tukavimaliza tukiwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana.